Zunguka hebu gusa uone. Haleluya. Amen. Basi naenda mbele moja kwa moja kukuletea neno la Mungu katika kitabu cha Ufunuo wa Yohana. Tutasoma sura ya kwanza, mstari wa kwanza, sura ya 24, samahani, na soma Ufunuo 21 mstari wa kwanza mpaka wa 8. Ninaenda kusoma. Biblia inasema, kisha nikaona mbingu mpya na nchi mpya, na kwa maana mbingu za kwanza na nchi ya kwanza zimekwisha kupita, wala hapana bahari tena. Nami nikaona nchi ule mtakatifu Yerusalemu mpya ikisha kutoka mbinguni kwa Mungu, imewekwa tayari kama bibi harusi aliyekwisha kupambwa kwa mumewe. Nikasikia sauti kubwa kutoka katika kile kiti cha enzi ikisema, tazama, maskani ya Mungu ni pamoja na wanadamu, naye atafanya maskani yake pamoja nao, nao watakuwa watu wake, naye ni Mungu mwenyewe atakaye kuwa pamoja nao. Naye atafuta kila chozi katika machozi yao, wala mauti haitakuwepo tena, wala maombolezo, wala kilio, wala maumivu hayatakuwepo tena, kwa kuwa mambo ya kwanza yamekwisha kupita. Naye yeye aketie juu ya kile kiti cha enzi akasema, tazama, nafanya yote kuwa mapya. Akaniambia, andika ya kwamba maneno haya ni amini na kweli. Akaniambia, imekwisha kuwa. Mimi ni Alfa na Omega, mwanzo na mwisho. Mimi nitampa yeye mwenye kiu ya chemichemi ya maji ya uzima bure. Yeye ashindaye atarithi haya, nami nitakuwa Mungu wake, naye atakuwa mwanangu. Bali waoga na wasioamini na wachukizao na waoga na wasioamini na wachukizao na wauaji na wazinzi na wachawi na hao waabuduo sanamu na waongo wote, sehemu yao ni katika lile ziwa liwakalo moto la kiberiti. Hii ndiyo mauti ya pili. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, haleluya. Amen. Mpendwa, nataka nikwambie, kwa kuwa tumekuja kukumbushana, ninataka nikuletee ujumbe unayosema mbingu ipo, mbingu ipo na jehanamu ipo. Mahali ambapo tumesoma, alikuwepo mtumishi mmoja ambaye alikuwa anaitwa Yohana. Biblia inaeleza Yohana alipelekwa, Mungu akamchukua katika maono. Mungu akamchukua akampeleka katika maono. Baada ya kumpeleka katika maono, akaanza kumuonyesha mambo ambayo yatakayotokea wakati wa mwisho, wakati ambapo utakuwa ni mwisho wa wanadamu, wakati ambapo utakuwa ni mwisho wa mambo yote. Akaanza kuonyeshwa. Biblia inasema bahari na mambo yote tayari yamekwisha kupita. Anaonyesha kwamba kila kitu kimepita. Sasa kilichokuwa kimebakia ni mti ambayo tayari umekwisha kuangaliwa, unaitwa Yerusalemu mpya, na huo mti upo tayari kwa ajili ya watakatifu. Biblia inasema huyu mtumishi wa Bwana akaonyeshwa. Baada ya kuonyeshwa, Yesu Kristo akawa amesimama katika kiti cha enzi. Yeye akasema, mimi ndiye Alfa na Omega, yaani mwanzo na mwisho. Anasema hivi, atampa yule atakayeshinda
atampa kushinda, atapewa kushinda, na huyo mtu atafuta machozi, na baada ya kufuta machozi atapelekwa kwenye ule mji mzuri, mji wa watakatifu, ule mji ambao walioacha dhambi, walioacha uovu, ule mji mtakatifu Yerusalemu. Huo ndio mji wa watakatifu. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo mbingu mpya na nchi mpya. Kwa hiyo tukiwa duniani ujue ya kwamba kuna nchi mpya, kuna mbingu na kuna jehanamu. Kuna mbingu ya watakatifu na kuna jehanamu. Sasa mahali ambapo tumesoma katika ule mstari wa 8 anasema bali waoga, wasioamini, wazinzi, wachawi, waoga, hao tayari wamekwisha kuandaliwa sehemu yao ya kwenda kuishi. Wameandaliwa ziwa la moto. Kwa sababu gani? Kwa sababu wao walikuwa ni waoga, walikuwa ni wachawi, walikuwa ni wazinzi, walikuwa ni walevi, walikuwa hawaamini. Tunapokuwa tunahubiri habari za Yesu, wao hawaamini. Kwa hiyo tunataka nikwambie, mbingu ipo na jehanamu ipo. Haleluya! Na mbingu hiyo imeandaliwa kwa ajili ya watakatifu. Watakatifu hao, watakatifu ni wale waliompokea Yesu, walioacha mabaya, walioacha dhambi, walioacha maisha mabaya, wakamgeukia Mungu, wakahubiri habari zake, wakaishi maisha matakatifu, wakajinyima starehe za dunia hii. Hao watu wameangaliwa makao. Yesu akasema, mimi nitaenda kuandaa makao, na hayo makao amekwisha kuangalia. Wote waamini wameangaliwa makao, wameangaliwa makao. Ndio maana akasema, mimi ndimi njia ya kweli na uzima, mtu hadi kwa Baba kwa njia yangu. Haleluya, haleluya, amen. Hakuna mbingu bila Yesu. Hakuna uzima bila Yesu. Ndio. Hakuna furaha bila Yesu. Amen. Hakuna amani bila Yesu. Ndio. Kwa sababu Yesu mwenyewe anaita mfalme wa amani. Ndio. Haleluya, haleluya, amen. Anaita Mungu mwenye nguvu. Yes. Inawezekana wewe una miungu, unaabudu wanadamu, unaabudu na mawe, lakini nataka nikwambie, hivyo vitu havina uhai, hivyo vitu havina pumzi, hivyo vitu havikusaidii, hivyo vitu havikusaidii, hivyo vitu vitakupotezea muda, hivyo vitu vitakupeleka babaya. Yesu anakuja, anakwambia hivi, mbingu ipo, siweke tayari, maana huo mji umeangaliwa kwa ajili ya watakatifu, umekwisha kuangaliwa kabisa, kama vile bibi harusi aliwapamba vizuri, amevaa mavazi meupe, akavaa nguo nyeupe, kwa sababu anatarajia kwenda kwa mume wake. Ndio. Sikiliza mpendwa, inawezekana unajisifu kwa sababu ya dini, unajisifu kwa sababu ya ibada unayoabudu, unajisifu kwa sababu unatoa sadaka, unajisifu kwa sababu mchungaji wako anakusifia. Nisikilize nikwambie, Yesu anasema yeye ndiye njia ya kweli na uzima. Hakuna njia nyingine, hakuna tumaini lingine. Yesu ndiye njia ya kweli na uzima. Na ukija kwake, kabla hujaenda kule mbinguni, lazima usamehewe dhambi, lazima uponywe, lazima usafishwe kwanza, lazima utayarishwe, ukae sawasawa. Sikiliza nikwambie, Yesu huyu ni mzuri. Unajua uzuri wake Yesu ni upi? Unajua kabla mambo hayajaribika, anatangulia, anasema
nendeni mkawaambia watu hao wa Monduli kwamba siku inakuja mbaya, nayo siku imefika. Ni saa ambayo watu watakuwa wanajipenda wenyewe, watakuwa wanajisifu, watakuwa na kiburi, watakuwa hawajali wakao, watakuwa wanachukiana. Mjue hapo ndipo wakati ambapo nimekaribia, hapo ambapo mtaona watu wanasalitiana, watu wanaoana, wanaume, wanawake, na watoto wanabaka. Mjue hapo ndipo utungu wa kuzaliwa, utungu wa kufika mwisho wa mambo yote umekaribia. Akasema, nendeni mkawaambie, kusema naja upesi kumlipa kila moja sawasawa na matendo yake. Biblia inasema unaweza ukatengeneza njia yako, unaweza ukatengeneza maisha yako, unaweza ukatengeneza maisha yako, unaweza ukatengeneza ukiwa hai, unaweza ukatengeneza ukiwa hai, unaweza ukatengeneza. Usisubirie ufe, maana ukifa Mungu ni wa walio hai, Mungu sio wa watu, Mungu wa watu walio hai. Haleluya, haleluya, amen, haleluya, amen, haleluya, amen. Kuna mtu anasema, mimi Bwana, kwenye dini yangu nikifa nitafanyiwa ibada za wafu sana, nitafanyiwa sala na nitapeleka kule. Watakuja viongozi kwenye kaburi langu, wataniombea nisamehe dhambi, wataniombea niweke mahali pema peponi. Sikiliza nikwambie, Biblia ni neno la Mungu, ni Mungu mwenyewe anasema hakuna hasara za watu. Kwa sababu gani? Mungu ni Mungu wa walio hai. Walio hai ndio wanaweza wakarekebisha maisha yao, walio hai ndio wanaweza wakatoa msaada kwa watu wengine. Waliokufa hawasikii chochote, waliokufa hawawezi kufanya chochote. Ndio maana Mungu akachagua watu wamwabudu yeye walio hai. Yes. Amina. Amen. Mbingu ipo. Yes. Mbingu ipo. Ndio. Mahali ambapo tumesoma. Biblia inasema kuna watu wapo wachukizao. Watu wapo wachukizao. Wapo watu ambao ni majambazi. Wapo watu ambao ni watesi wa binadamu wengine. Sikiliza nikwambie, mwisho wa mambo yote umekaribia. Sikiliza, inasema wachawi, wapo wachawi. Sikiliza nikwambie, wewe mama, inawezekana unajivunia uchawi, unajivunia uchawi uliopewa na baba yako, uliopewa na bibi yako. Sikiliza nikwambie, mwisho wa mambo yote unakaribia. Huo uchawi hautafanya kazi. Ndio maana tunakwambia hivi, usipotubu utakufa, kwa sababu imeandikwa katika kitabu cha Kutoka 22:18 ya kwamba usimwache mwanamke mchawi aishi, kwa sababu mwanamke mchawi ni mbaya sana, anaharibu ndoa za watu, anaweza kaloga hata kuku, anaweza kaharibu maisha ya mtu, anaweza kafanya watoto wa wenzie kuwa mazezeta. Sikiliza, kwa sababu gani? Hawapaswi kuishi. Lakini kabla hatujafika pale mbele kwenye mwisho wa mambo yote, tunataka nikushauri kwamba unaweza ukabadilika, unaweza ukarekebisha. Ili balozi wako ajue umebadilika, mwenyekiti wako mtaa ajue umebadilika, mwenyekiti wa mkoa ajue umebadilika, mwenyekiti wa kitongoji ajue umebadilika, balozi wako ajue umebadilika, diwani yako ajue umebadilika. Saa ya wokovu ni sasa hivi. Saa ya wokovu ni sasa hivi. Ndio. Kesho ni leo. Ni sasa hivi. Kutengeneza maisha yako, kutengeneza maisha yako, kutengeneza nafsi yako, kutengeneza njia, ili mfano wa utukufu Yesu aweze kupita kwenye maisha yako. Ndio. Haleluya. Amen. Haleluya. Amen. Mbingu ipo. Yes. Mbingu ipo kabisa. Na Jehanamu ipo. Ndio.
imeandaliwa kwa ajili ya shetani na zake na wale ambao wanaipinga Injili. Tena imeandaliwa kwa waovu wa aina yoyote. Sasa sikiliza nikwambie, Mungu amemuumba mwanadamu akiwa mkamilifu, na kabla hajaambiwa makosa, yeye anajua na makosa, na leo hii akifa anajua anaenda wapi. Kabla kiongozi yoyote wa dini atakwambia mlaze mahali popote, nataka nikwambie wewe unajua wapi mlaze. Ndio maana unakosa ujasiri, ndio maana unakosa amani, ndio maana una huzuni, kwa sababu ya dhambi. Dhambi inaua, dhambi inatesa, mzigo wake ni mzito sana. Unapoona kwenye mabango mbalimbali, kwenye nguzo za umeme, na wakala wa shetani wanakwambia Injili itakutengenezea dawa ya kukusababishia amani kwenye familia yako, ya kusababisha furaha kwenye ndoa yako, wanakuambia kwamba watakutengenezea dawa ya kuleta mvuto kwenye biashara yako, wanakwambia watakuletea nyota iliyopotea. Sikiliza nikwambie, wao wenyewe maisha yao yako huru, maisha yao yamechoka vibaya, hawana furaha kabisa, hawana amani, hawana furaha, hawana amani. Atakupaje amani huyo? Atakupaje matumaini huyo? Atakupaje utajiri huyo? Mara utajiri wake anakwambia ukalale chooni, ukalale na ukazini njia panda, ukaloge ukatembea uchi. Sikiliza nikwambie, Yesu ni mzuri, Yesu ni mzuri huyu, ninampenda Yesu huyu. Yeye anaitwa Simba, Simba wa kabila la Yuda, anaitwa Mungu mwenye nguvu. Ndio maana nikimhubiri hivi, mashetani anajisikia kichefuchefu, wachawi wanachanganyikiwa, wanajisikia kutapika, lakini hawawezi kutufanya chochote, kwa sababu aliyoko ndani yetu ni mkubwa sana kuliko aliyoko nje, kuliko wao. Haleluya, amen. Nimembeba Simba, nimembeba Simba, Simba. Haleluya, amen. Wao wanakuja na paka, wanakuja na bunde, wanashaka. Sikiliza nikwambie, kwa Yesu kuna raha, ndio tutafika kwenye ule mji mzuri, huko tunamtesa shetani na mapepo yake, tunawapiga teke, hatufanyi chochote, kwa sababu aliye ndani yetu ni mkuu sana katika dunia. Amen. Mpokee Yesu chini leo. Amen. Pokea Yesu chini leo. Biashara zitakoma. Kila kitu kitakoma kabisa. Kila kitu kitakoma. Sikiliza nikwambie. Yesu akasema hivi, tutamsaidia nini mtu apate ulimwengu wote, akapata magari yote, akapata magorofa yote, akakusanya dunia nzima, akafanya biashara yote, biashara kubwa kubwa za kwake, alafu ndio akakosa uzima wa milele. Akakosa uzima wa milele. Ni uzuri sana kabisa, ni uzuri sana kabisa, ni uzuri sana kabisa. Pamoja na umetafuta kila kitu umepata, alafu siku ya kuondoka unaondoka na siku moja, unaondoka na kiatu kimoja, unaondoka na tayo vikipendelea, alafu huko nje unaacha watu wanapiga vitu,
wanasema ongeza, wengine wanasema ongeza bia. Yote ni sherehe, yote ni sherehe, yote tumwage marehemu. Alikuwa ni mtafutaji. Nikwambie, hata kama wakila vitu vyako, hizo sala zimshawishi Mungu, kwa sababu vyote vimetoka kwake na vitarejea kwake. Haleluya, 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 haleluya. Amina. Ndio Yesu makofi kama ukipenda. Amen, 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 amen. Yes. Yesu sidai nalo. Yesu sidai nalo. Yesu sidai nalo. Yesu sidai nalo. Yesu tukule. Sidai kabisa. Aya kabisa. Aya. Yes. Alafu ni mponyaji. Ndio. Ni mponyaji. Kabisa. Ni mponyaji. Kabisa. Mponyaji. Ndio. Nimeona kiofungua watu. Nimeona kiwasamea watu. Nimeona kifungua watu. Watu wanatembea. Sio wanasikia. Vipofu wanaona. Iliyopotea inarejeshwa. Amen. Ndio mfalme wa amani. Ndio. Mpigie Marimu Yesu makofi na vigelegele. Amen, amen, amen. Anaitwa Emmanuel, Mungu pamoja nasi, pamoja na wanadamu. Ndio. Manabii wote walikuja wakapita, akina Ibrahimu wakapita, Elia akapita, aliyefanya mambo makubwa, Musa akapita, Yohana akapita, Petro akapita, Muhammad akapita, wakapita, lakini Yesu, sikiliza, ukitafuta makaburi yao na wengine wanayapata, ukiyatafuta makaburi unapata mifupa, unapata, lakini tulitafuta kaburi la Yesu uweze kulipata, si ambaye anapili soni ya leo. Come on. Yes. Huyu ndo Yesu. Ndio. Huyu ndo Yesu kabisa. Hasikiki. Ndio. Alipotaka kupaa. Ndio. Alipaa tu bila mabawa. Ndio. Alipopita baharini. Ndio. Akitumia mitumbwi. Yes. Akapita bila mtumbwi. Ndio. Mfalme huyo. Amina. Kina Isaac Newton, sikiliza nakwambia. Ndio. Kwa sababu gani? Ndio. Mungu ameumba bahari. Yes. Mungu ameumba mbingu. Kwa hiyo hakuna kinachoweza kumsumbua. Haya. Amen. Tusienda porini. Anaitwa mtu wa msima. Yes. Mtu wa msima. Ndio. Mtu wa msima. Anasema kila unayekiu aje kwangu, anywe bure, afurahi, ashangilie. Haleluya, amen, haleluya, amen. Shetani ni mbaya kabisa. Unajua shetani akiingia ndani ya mtu, anamfanya mtu anakosa amani. Alafu mtu unakunjamana, alafu kama alikuwa ni mweupe anakuwa mweusi. Alafu wakati mwingine zaidi sasa, wala sasa wakijikumbua kwamba mimi nimebadilika, wanaanza kuchanganya mikorogo ili kuanza kusetu zile sura, wanaanza kusetu shepu, wanaanza kushepu. Wacha kuteseka, shepu zitapita. Wapo waliohangaika na shepu, leo wana kansa ya makalio, wana kansa ya nyano, wana kansa mbalimbali, kwa sababu Mungu akasema mimi siingili watu. Nikiamwaga jambo langu, sitakaji mtu atatize mbele yangu. Ninataka nifanye kile ambacho nimemwomba mwanadamu kiwe kamilifu, na sasa nataka awe hivyo. Ndio. Sawa. Haleluya. Amen. Najua mtumishi wa Mungu yupo mmoja anasema nitafanyaje mtumishi? Mbona nimesali, nimeondoa, mbona maisha yangu hayajabadilika? Sikiliza, dawa ni moja. Yes. Biblia inasema hivi, anayetenda dhambi ni mtumwa kabisa, mtumwa wa Ibilisi. Ndio maana ukiangalia wale madaktari waliosema kabisa kwa habari ya afya vizuri, wanaambiwa hivi, kuvuta
sigara inaharibu mfumo wa mapafu na inaharibu afya, lakini wao wanavuta na wanachezea moshi. Mwisho wa siku wanaanza kukohoa, wanaanza kuumia, wanaanza kuhangaika. Sikiliza nikwambie, hawawezi kuacha. Kwa sababu gani? Dhambi iko ndani yao. Dhambi hiyo ndio inayowatumikisha, hiyo dhambi ndio inayohangaisha. Hata wenye ukahaba wao wanachukua ume wa watu, dhambi inakunang'ania, dhambi inakuonea, dhambi inakuangusha. Leo ukisema sitaki kufanya, lakini unajikuta unafanya. Sikiliza nikwambie, yupo mmoja ambaye akiingia ndani yako. Amen. Amina. Haleluya. Amen. Ningependa kuendelea. Amen. Ningependa kuendelea. Amen. Lakini wacha niishie hapa. Yes. Kwamba nimesikia sauti hii. Ndio. Mungu anasema na maisha yako. Yes. Mungu anasema na maisha yako. Ndio. Na wewe tayari unasikia hukumu ndani ya moyo wako. Ndio. Sasa hiyo hukumu unayosikia huyo ndio Mungu mwenyewe. Kwa sababu Mungu ni roho. Anaangalia roho. Anakutana na roho yako. Sasa nataka nikwambie, anakuonyesha tatizo. Na hiyo tatizo usipoliondoa leo, usipoamua kuikabidhi kwa Yesu atuondolee hiyo tatizo, maana yake utapata hasara, utapata hukumu. Kwa sababu gani? Wewe unaogopa watu, wewe unaogopa viongozi wako wa dini, wewe unaogopa wazazi wako, unaogopa ndugu zako. Sikiliza, anasema wasioamini hawataenda mbinguni. Anasema waoga hawana sehemu katika ule mji. Kwa hiyo naenda kuomba na mtu mmoja ambaye umenisikia na umenielewa. Nyosha mkono wako hapo ulipo, nyosha mkono wako, nitakuombea. Sikuambii uje hapa, lakini nitakuombea kwa imani na Mungu atakusaidia. Haleluya. Amen. Yesu akasema kila chozi litafutwa. Kuna watu wanalia, kuna watu wanalia, kuna watu wanahangaika, kuna watu wana huzuni, kuna watu wana furaha, lakini nataka nikwambie, kimpa Yesu leo maisha yako, kila chozi litafutwa jioni ya leo. Yesu ataondoa huzuni yako, Yesu atakuponya magonjwa, ataondoa shida mbalimbali, ataleta amani, ataleta furaha, na maisha yako yatastawi kwa jina la Yesu. Nifuatishe sala hii kama mnielewa. Sema, Baba, sina furaha kwa sababu si Bwana Yesu, na nimesikia maneno yako Bwana Yesu, nimesikia kutoka mbali Bwana Yesu, naomba nisamehe Bwana, najutia dhambi zangu pamoja na kuabudu, lakini Bwana bado mnaendelea kutenda uovu. Nifanyeje Bwana? Jioni ya leo nimekuja kwako, futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu, andika jina langu kwenye kitabu cha uzima milele. Kuanzia leo naamini Bwana, nimekufa nikafufuka. Leo hii fufua maisha yangu, fufua maisha yangu kwa jina la Yesu. Amen. Naenda kuomba na wewe.